mwonyaji anaitwa nani? Muhammadi. Na wakapewa kitabu kinaitwa nani? Al-Qur'an. Kumbe Qur'ani ni ya nani? Ya Waarabu. Muhammadi kwa nani? Kwa Waarabu. Sasa mnafanya nini na Muhammadi hapa Kongo? Wani mnakosea? Hata wamama wamesema ni kweli kabisa, ni kweli. Tena wamepiga hata makofi. Mbarikiwe. Mtakuwa wanakwaya. Tunapoendelea hapo mbele. Mtakuwa waibaji wazuri sana kanisani. Hao ni wanakwaya. Yesu. Wanakunywa damu ya nani? Ya Yesu. Wanamkumbusha nani? Yesu. Yesu anawaambia Yesu atajibu na kuwaambia. Yesu anawaambia Wakristo, toka! Yesu anawafukuza Wakristo hadi watokapo. Kwa nini Yesu anafukuza Wakristo? Isaya 13:1. Isaya. Sikopita wewe Isaya 13:1. Isaya 13:1. Kwa nini Yesu anawafukuza Wakristo? Mnakwenda mbinguni mnakufa kama moshi. Na Isaya 13:1 mwalimu. Ndio maelezo yake. Akarogwa. Nisaidie Hesabu 23. Hakika. Sasa sikiliza kwetu. Hesabu 23:23. Twende. Hakika. Sikiliza, hakika. Hapana uchawi juu ya Yakobo. Hapana uchawi juu ya Yakobo. Na wala uganga juu ya Israeli. Na Yesu alitoka wapi? Katika Israeli. Na leo tunazungumzia wa kumfuata ambaye ni Yesu na Muhammad. Tufuate nani? Yesu Kristo. Maana harogeki. Tufuata Muhammad unamfuata at your own risk. Warning of last days. Sauti ya ukweli. Wapi? Kwa sababu hatuongelea Ishmaeli. Tunaongelea Mtume Muhammad ambaye Waislamu wanasema ni mtume wa dunia mzima, watu wa dunia mzima wamfuate. Na Yesu Kristo tunayesema ni mwana wa Mungu aliye hai ambaye Mungu amemweka ili kukomboa dunia mzima. Sasa kati ya hawa wawili ni nani wa kufuatwa? Kwa hivyo ili tuweze kumfuata Muhammad au tumfuate Yesu, lazima tujue ni faida gani, sababu gani tuweze kumfuata. Lakini katika mtiririko wa mada wa dakika 20 mimi sijajua kwa nini nimfuate Mtume Muhammad, hiyo sijajua. Lakini ninataka niweze kufundisha kwanza, alafu baadaye tutakuja kuangalia mambo mengine huko mbele. Kwanza kuna Biblia ambaye ndani yake ina Injili ya Yesu, na kuna kitabu cha Qur'ani ambacho maneno ya Mtume Muhammad yanapatikana ndani ya Qur'ani na maneno ya Yesu yanapatikana ndani ya Injili, sio ndani ya Qur'ani. Yesu anaongea ndani ya Injili, sio ndani ya Qur'ani. Sasa katika Qur'ani imetolewa aya ati Yesu alimtabiri Muhammad ati kuna nabii atakayekuja nyuma yake anaitwa Ahmad Muhammad. Haya maneno Yesu hajawahi kusema ndani ya Injili yake, na kama alisema maneno kama hayo katika Injili yake, Waislamu mtoe. Hayo ni maneno Muhammad ameyaweka kwenye Qur'ani akamsigizia Yesu. Hiyo mweke kwa mfuko. Sasa katika Qur'ani ambaye maneno ya Muhammad yanapatikana na katika Injili maneno ya Yesu yanapatikana, naomba nisome Qur'ani 6. Qur'ani 2:92. 6:92. Inasema hivi katika 6:92, kitabu ni cha Qur'ani. Inasemaje? Qur'ani inasema hivi. Na hii Qur'ani. Sasa sikiliza hapa. Haya maneno Muhammad maneno yake yanapatikana ndani ya Qur'ani. Sasa najua hii Qur'ani ni kitabu kilichoteremsha, ndio, chenye baraka nyingi, ndio, kinahakikisha yale yaliyotangulia. Na ili sasa sikia, ili makusudi, sababu na ili uwaonye watu wa mama wa mji wa Maka, uwaonye watu wa mama wa mji Maka na watu walio pembezoni mwake. Kumbe Muhammad na Qur'ani yake anaambiwa aonye watu wa mama
wa mji wa Maka na walio pembezoni mwa Maka. Hapa ni Maka, hapa si Maka, hapa ni Kongo. Na Qur'ani na Muhammad wanatakikana wale wapi? Maka, na hapo karibu na Maka. Kwa hivyo watu wanatakikana kwenda polisi, wana kitabu cha wenyewe na nabii wa wenyewe, yaani waende Juda, Madina, hapo ile hiyo hapo wasivuke. Alafu baadaye tutawaonyesha sio Mungu alimtuma Muhammad. Unajua sisi wa Kristo tunaruhusiwa kuwafuata manabii ambao Mungu alituma. Katika manabii ambao Mungu alituma, Muhammad hayumo ndani. Nitawaonyesha kwa nini hayumo ndani. Sasa tunauliza Yesu na injili yake sasa. Wewe Yesu na injili yako inatakikana ihubiriwe wapi? Maana Qur'ani na Muhammad Maka na hapo karibu na Maka, Madina, Maka. Wewe Yesu na injili yako ihubiriwe wapi? 26:13 Mathayo. 26:13 kitabu ni cha Mathayo. Twende. Biblia inasema hivi katika 26:13 kitabu ni cha Mathayo. Maliza. Inasemaje? Amini nawaambieni. Kila patakapohubiriwa injili hii. Yesu alipewa injili na anasema mahali patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote. Rudia tena. Katika ulimwengu wote. Kwa hivyo injili ya Yesu inahubiriwa katika ulimwengu wote, lakini Qur'ani na Muhammad Maka na pembezoni mwa wapi? Mwa Maka. Alafu nyinyi mnamleta Muhammad Kongo. Wale mnakosea. Hadi mwenyekiti anasinzia. Amesikia hiyo imeingia. Anasema haya, kumbe nilikosea. Kuna muda wa kurudi kwa Yesu, bado hujachelewa. Sasa msomaji, mwalimu, sasa kitu kingine nilisikia imemchanganya mwalimu wa Kiislamu anayejiita Dr. Sule wa Kongo, si ndio? Akatoa andiko katika Qur'ani akasema Muhammad alitumwa kwa watu wote. Sasa mimi sikatai, lakini watu wote akina nani? Si watu wote hapa Kongo. Hata Kenya tuna rais wa watu wote, anaitwa Dr. Samoei Ruto, ni rais wa watu wote. Wanataka kuniambia ni rais wa hapa Kongo? Watu wote wa Kenya. Si ni watu wote wa Kenya kabisa. Sasa tunauliza Muhammad, wewe waliokutuma walikutuma kwa watu wote akina nani? 28:46 Qur'ani. 28:46 Qur'ani. Soma hiyo. Soma hivi 28:46 kitabu cha Qur'ani. Soma nisikie. Huko upande wa mlima tulipomnadia Nabii Musa. Maliza. Lakini kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako ili uwaonye watu wasiojiwa na muonyaji. Kumbe kuna watu walijiwa na muonyaji na kuna watu wengine walikuwa hawajakujiwa na muonyaji. Na Muhammad ametumwa kwa wasio na muonyaji kwa mujibu wa Qur'ani, si ndio? Ndio. Sasa tunauliza Qur'ani sasa, hawa watu wasiokuwa na muonyaji ni watu hapa Kongo ama ni akina nani? 34:44 Qur'ani al-Karim. 34:44 kitabu ni cha Qur'ani. Soma tusikie. Inasema hivi. Inasemaje? Wala hawa Waarabu. Hata nani? Wala hawa Waarabu. Hapa kuna Mwarabu hata moja? Wala hawa Waarabu. Wala hawa Waarabu. Ndio. Hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki. Wakawa wanavisoma. Maliza. Wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako. Kumbe Waarabu walikuwa hawana nani? Hawana mwonyaji. Wakapewa mwonyaji anaitwa nani? Muhammad. Na wakapewa kitabu kinaitwa nani? Al-Qur'an. Kumbe Qur'ani ni ya nani? Ya Waarabu. Muhammad kwa nani? Kwa Waarabu. Sasa mnafanya nini na Muhammad hapa Kongo? Wani mnakosea. Hata wamama wamesema ni kweli kabisa, ni kweli. Tena wamepiga hata makofi. Mbarikiwe. Mtakuwa wanakwaya. Tunapoendelea hapo mbele. Mtakuwa waibaji wazuri sana kanisani. Hao ni wanakwaya. Kumbe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Sasa mtu yeyote ambaye ana mwili mkono juu. Kama una mwili wewe si jini. Kama una mwili mkono juu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili awape uzima wa milele. Hiyo ndio faida ya kufuata Yesu. Sasa Muhammad tunamfuata kwa faida gani?
Tunamuuliza Muhammad, wewe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, wewe Muhammad una mamlaka? Sasa msemaji, mwalimu, sasa tunauliza naye Yesu sasa. Ndio. Tumeona Muhammad kwa Waarabu. Wewe Yesu nawe unafanya kazi yako wapi na kwa faida gani, si ndio? Ndio. 17:2 Yohana Injili. 17:2 kitabu cha Yohana Injili. Ndio. Biblia inasema hivi. Inasemaje? Kama vile ulivyompa mamlaka. Yesu alipewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kumbe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Sasa mtu yeyote ambaye ana mwili mkono juu. Kama una mwili wewe si jini. Kama una mwili mkono juu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili awape uzima wa milele. Hiyo ndio faida ya kufuata Yesu. Sasa Muhammad tunamfuata kwa faida gani? Tunamuuliza Muhammad, wewe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, wewe Muhammad una mamlaka? Qur'ani 7:188 inasema hivi katika 7:188 kitabu ni cha Qur'ani. Ndio moja. Alafu anakuja anasema, Yesu anasema hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Wewe utasoma kitabu cha Yohana 20:19 uone alikuja kama milango imefungwa na akaingia. Sasa wewe unangojea bado, tunafikiri ni kurudi kwa mara ya pili. Msisome Biblia kimsikiti, musome Biblia kikanisa ndio mtaelewa. Na hamtaelewa na kofia, lazima mtoe. Soma hiyo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Twende. Bismillahir rahmanir rahim. Maliza. Sema ewe Muhammad. Wewe Muhammad, sina mamlaka. Rudia. Sina mamlaka. Rudia. Sina mamlaka. Na Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Na Muhammad anasema sina mamlaka. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Hivi nikuulize msomaji, ndio mtu aliye na mamlaka na mwenye hana mamlaka, ndio ukiulizwa utafuata nani? Utafuata nani? Mamlaka. Sasa ndio lazima kufuatani Yesu. Muhammad hana mamlaka. Msomaji, mwalimu, 46:9 Qur'ani. Sema mimi si kiroja mpya katika mitume. Mtume Muhammad amesema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui mtakavyofanywa mimi. Hata mwenyewe anasema hajui atafanywaje, wala mtakavyofanywa nyinyi. Kumbe Mtume Muhammad anasema yeye hajui vile atakavyofanywa na vile Waislamu watafanywa hajui. Sasa wewe mtu ambaye hajui utafuata mtu hajui? Hapana. Sasa tunamuuliza Yesu, wewe Yesu, kwa nini tukufuate? Muhammad anasema hajui atafanywaje, na sisi tukimfuata hajui tutafanywaje? Sasa tuwezi kufuata yeye. Hata saa hii ninataka niende Kenya, ninapata basi hapa na dereva ambaye anaenda na yeye hajui huko. Sasa nitaenda hiyo basi atanipoteza barabarani. Msemaji, mwalimu, njia kwenda Kenya ni kupita Shabunda. Itakuwa nakwambia tupite Rwanda. Atakupoteza kwa sababu hajui. Na Muhammad anasema hajui. Sasa tuulize Yesu, na wewe Yesu, kwa nini tukufuate? 14:1 Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu. Niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Maliza. Kama sivyo ningeliwaambia. Kwa nini? Maana naenda kuandalia mahali. Basi nami nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa nikuulize swali sasa. Niulize swali hata kwa Waislamu. Yesu anasema atarudi tena atuchukue, na Muhammad anasema hajui atafanywaje. Hivi ukiwa na akili zako kweli za kawaida, unaweza fuata mwenye hajui atafanywaje, umwache yule anakuambia usifadhaike, ameenda atarudi kukuchukua? Utafuata nani hapo? Yule ambaye ananiahidi atanirudia. Wakristo mnanielewa? Lakini ndio ninaeleweka. Ndio Yesu ndio wa kufuatwa, ana faida kubwa. Msomaji, mwalimu, huyu alisoma 46:61. Ndio. Na kwa kweli yeye nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia. Msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndio njia iliyonyooka, sio mimi, ndio njia iliyonyooka. Hii
anaongelea Yesu, anasema nifuateni. Yesu ndiye njia iliyonyooka. Yesu ndiye njia iliyonyooka. Sasa swali, kwa nini Muhammad anasema Yesu ndiye njia iliyonyooka? Msomaji, mwalimu, Alulu Al-Marjani. Alulu Al-Marjani, ukurasa wa 51. Ukurasa wa 51. Hadithi ya 95. Inasema hivi, inasemaje? Alulu Al-Marjani, ukurasa wa 51. Twende. Hadithi ya 95. Ndio. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Anasemaje? Anasema Mtume wa Allah SW maliza amesema, na hapa kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Twende. Karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu. Kumbe Muhammad anasema Yesu atahukumu. Sasa wewe utafuata yule atahukumiwa ama yule atahukumu? Nitafuata yule atakayehukumu. Muhammad anasema nani atahukumu? Yesu Kristo. Kwa hivyo atahukumiwa na nani? Muhammad na Yesu Kristo. Sasa tumwache anayehukumu Muhammad, tufuate Muhammad atakayehukumiwa? Hatuwezi pata mhukumiwa abadan, iwezekani. Tunauliza Biblia, ni kweli Yesu ndiye atakayehukumu? Wakorintho wa pili 4 kuanzia mstari wa kwanza. 4:1 Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 4:1 inasemaje? Tumetoa hiyo moja nzuri. Kwa nini tumfuate Muhammad? Kwa nini tumfuate Yesu? Faida ni nini? Soma hiyo. Inasema hivi, tumetoa pili 4:1. Ndio. Na kuagiza mbele za Mungu. Na kuagiza mbele za Mungu. Na mbele za Kristo Yesu. Na mbele za Kristo Yesu. Atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Kumbe atakayewahukumu walio hai na waliokufa ni nani? Yesu Kristo. Na Muhammad amefanyaje? Amekufa. Na Yesu sasa tunaongea, amekufa ama ako hai? Yesu yuko hai. Utafuata aliye hai ama mwenye amekufa? Nitafuata aliye hai. Ukiwekea mtu amekufa hapa na mwingine ako hai, nani atakusaidia? Yule aliye hai. Sasa kwa nini tufuata Muhammad na amekufa na Yesu yuko hai? Tunamfuata aliye hai. Kwa nini tumfuate na ako hai na ako mbinguni akiwa hai? Msomaji, mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 2:2. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Yesu Kristo mwenye haki. Ata Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenye haki. Ata Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenye haki. Twende. Ndiye mpatanishi kwa dhambi zetu. Na wala si kwa dhambi zetu tu. Rudia tena. Wala si kwa dhambi zetu tu. Rudia tena. Wala si kwa dhambi zetu tu. Na bali kwa dhambi ya dunia yote. Kwa dhambi za ulimwengu wote. Dunia mzima Yesu ndiye mpatanishi kwa dhambi za watu. Je, Muhammad ana dhambi? Yesu ni mwenye haki? Muhammad ana dhambi? 47:19 Qur'an. Yesu ni mwenye haki. Yesu ni mwenye haki. Muhammad je, ni mwenye haki? Soma tusikie. Inasema hivi. Twende. 47:19 kitabu ni cha Qur'ani. Twende. Qur'ani inasema, jua ya kwamba nini? Hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Twende. Naomba msamaha kwa dhambi zako. Kumbe Muhammad ana nini? Ana dhambi. Na Yesu ni mwenye haki. Muhammad ana dhambi. Yesu ni mwenye haki. Sasa kati ya mwenye haki na mwenye dhambi, nani atasaidia mwingine? Mwenye haki. Unaona Biblia inasema Yesu ni mwenye haki. Na ndiye anapatanisha dhambi za ulimwengu wote. Na ndiye atakayehukumu. Nasaidia wa Filipi 2:9. Anasema amekiribiwa jina lipitalo kila jina, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Inasema hivi katika 2:9 kitabu ni cha Wafilipi. Biblia inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu. Rudia tena. Ili kwa jina la Yesu. Rudia tena. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Wewe goti la Waisraeli, kila goti lipigwe. hata Waislamu watapiga magoti mbele za nani? Mbele za Yesu Kristo. Sasa umfuate, hata umuache ambaye utampigia magoti, umfuate Muhammad atakayepiga magoti na wewe? Haiwezekani. Msomaji, mwalimu, Qur'ani 10:102. 10:102 kitabu ni cha Qur'ani. Yaani ukiona mtu anafuata Muhammad hajamuelewa na hajasoma, kwanza saa hii sijaongelea nani alimtuma, na ngoja tu aguze tu. Unajua Qur'ani inasema Mungu katuma yeye, Mungu katuma yeye. Hayo maneno si Mungu anasema, nitawaonyesha.
mwenye anasema Muhammad alitumwa na Mungu. Mungu hajawahi sema mimi nimetuma Muhammad, hakuna mahali. Ni Muhammad anasema mimi ni nabii wa Mungu, anajisemea na wengine nitawaonyesha. Soma hiyo. Inasemaje? Basi wanagoja jingine. Ndio. Ile kuatia mfano wa siku za adhabu. Kumbe watu wanagoja kuwajia siku za nini? Za adhabu. Siku za nini? Za adhabu. Zilizowafika watu waliopita kabla yao. Ndio. Sema. Asingojeeni. Mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea. Kumbe Muhammad anasema kuna watu wanangoja adhabu na yeye ako pamoja nao katika kugoja nini? Adhabu. Sasa mwenye anangoja adhabu utamfuataje? Haiwezekani. Utamfuataje? Haiwezekani. Msemaji, mwalimu. Sasa kitu kingine, naomba unisaidie Qur'ani 90 mstari wa kwanza. 90. Muhammad hawezi akafuatwa, hana faida. Leteni faida yake, sio kusema ati ametumwa kwa ulimwengu mzima. Atusaidie na nini? Mnasema tu ametumwa. Atusaidieje? Faida yake gani? Soma hiyo. 90 mstari wa kwanza. 80 mstari wa kwanza. Inasema hivi. Katika 81 kitabu cha Qur'ani. Sura Abasa inasema alikuja mtume paji na kugeuza uso. Kwa nini? Kwa sababu alimtia kipofu. Kumbe kipofu alienda kwa mtume. Mtume akafunga ni akakuja huyu akamkunjia uso, akakasirika. Sasa kama hajasaidia kipofu wakati yeye ako duniani, sasa tutamfuata atusaidie nini? Kuna kipofu alienda kwa Yesu akatoka akiwa kipofu? Hakuna. Msomaji, mwalimu. 20:32 kitabu cha Mathayo. 20:32 kitabu ni cha Mathayo. Yesu ana faida, afuatwe. Muhammad hana faida, wachaneni na yeye. Mungu hajamtuma, ni yeye tu anasema nimetumwa na Mungu. Soma hiyo. Inasemaje? Mkutano wakamkaribia wanyamaze. Ndio. Lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisemaje? Uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Uturehemu Bwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akasema, ndio, mnataka niwafanyie nini? Akamwambia, Bwana, nataka macho yetu yafumbuliwe. Maliza. Yesu akawahurumia. Rudia tena. Yesu akawahurumia. Kumbe Yesu alihurumia vipofu. Muhammad anakuja uso. Yesu akahurumia vipofu. Maliza. Akawagusa macho yao. Wakafanyaje? Mara wakapata kuona. Kwa hivyo ukimwambia kipofu aende kwa Yesu atafanyaje? Ataona. Akienda kwa Muhammad atakasirikiwa. Atakujiwa uso. Sasa utamfuataje? Msomaji, mwalimu. Yesu ana faida, si ndio? Ndio. Yesu ana faida. Na ndio naona wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, nisaidie 12:19 Yohana Injili, ulimwengu wote ulimfuata Yesu. Lakini Muhammad alipokuwa hapa duniani, hakuna ulimwengu ulifuata yeye, ni Waarabu tu. Ni Waarabu peke yake. Soma hiyo. Inasema hivi. Inasemaje? Katika 4:19 12:19 Yohana. Inasema hivi katika 12:19 kitabu ni cha Yohana. Iko hapo mwalimu, inasema hivi. Inasemaje? Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao. Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao. Mwaona kwamba hafai neno lolote. Tazameni. Ulimwengu. Rudia tena. Ulimwengu. Rudia tena. Ulimwengu. Rudia tena. Ulimwengu umekwenda nyuma yake. Kumbe Yesu alifuatwa na ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima. Alifuatwa na ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima. Lakini Muhammad akiwa hai, kuna ulimwengu ulimfuata? Hakuna. Si ni Waarabu peke yao? Peke yao. Hawa ndio wamedanganyika, hawa watu wa Kongo hawa wakaenda kwa Muhammad. Hiyo ni kosa la jinai. Tokeni huko kabla mlango wa rehema hujafungwa mkafukiwa nje. Msomaji, mwalimu. 14:6 Yohana. Inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo ukitaka kwenda kwa uzima unapita kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Mtume Muhammad akitaka uzima anapita kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Hao wakitaka uzima wanapita kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa mtamwacha yule ambaye ni njia alafu mfuate yule mnapita naye?
Haiwezekani. Inawezekanaje? Haiwezekani. Inawezekanaje? Haiwezekani. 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 52:31 Qur'ani. 52:31 kitabu ni cha Qur'ani. Tupe habari. Inasema hivi. Inasemaje? 52:31 Qur'ani. Inasemaje? Qur'ani inasema hivi. Ndio. 52:31. Niko hapo 52:31 kitabu ni cha Qur'ani nasema. Sema Muhammad. Ngojeeni. Na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea. Maliza. Sifi mimi tu peke yangu. Maliza. Nanyi mtakufa vile vile. Kumbe Muhammad alikufa. Na sasa hivi tunaongea ako kwa kaburi. Muhammad alikufa na ako kwa kaburi. Nisaidie Yohana 1:17. Yohana 1. Ufunuo wa Yohana. Nilipomwona ndio nikaanguka miguuni pake. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu. Ndio. Akaniambia usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Maliza. Na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa. Maliza. Natazama ni hai. Hata milele na milele. Na sasa tunaongea Muhammad yako kaburini. Yesu yuko hai. Sasa wewe utachagua aliye kaburini na aliye hai, utafuata nani? Mungu awabariki. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tupo. Yesu. Nisiweke msosi ndani viungo vingi. Yaani msosi ukiweka viungo vingi inaharibika. Mwenye akili amesikia. Na mzee unaona anagusa kofia sema la, bwana huyu. Tuambie Mungu ampe maisha. Tuweke mkono juu, wanakubali pamoja na mimi. Mungu amzidishie maisha. Mpaka mwenyekiti mwenza anatingiza kitu sema, bwana huyu hatari. Anakanyaga vitu. Basi tumwachie mzee asimamishe mwenye mhubiri ili aweze kupata ile dakika 10 za summarize, wala akuje afanye reaction katika lugha yetu ya Kifaransa. Karibu. Waislamu, takbir. Kunja kwanza ngumi, tikisa mkono wako, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir. Mwenyekiti mwenza, mimi napenda Bwana Ndacha, Mungu ampe maisha marefu. Amen. Yawezekana siku moja akatoka kule akarudi kwenye Uislamu. Mimi naomba ampe maisha marefu. Unajua kwa nini? Kwanza Ndacha hali nguruwe. Na Muislamu hali nguruwe. Kwa hiyo karibu mnakuja kuingia msikitini. Waislamu, takbir. Maana hapa Wakristo wote hapa wanakula nguruwe. Nikisema anayekula nguruwe mkono juu, wote watanyosha. Anayekula nguruwe mkono juu. Simona bwana. Kwa hiyo nyinyi ni Waislamu watarajiwa. Kule mpo tu, lakini Waislamu watarajiwa. Kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir. Dr. Sule, dakika 25 mmepita, lakini kachafua mazingira. Hebu nenda kafikia yale magonde yote, kisha anza kufundisha. Dakika zako 10. Asante. Asa huyu ndo mhubiri wa Kenya huyu. Nilimwambia tangu jana ajue kwamba ipo Kongo. Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nikwambia kitu kimoja. Unajua tatizo ya Wakristo wote duniani katika kusoma kwao ama katika kutoa aya, kuna yale ambao wako na katikati, ndio tatizo lao. Lakini sisi wahubiri wa Kiislamu tupo nasoma yote mmoja. Lakini oneni sasa vile mwenyewe umemaliza mada. Maneno yake ya mwisho mchungaji wa Kikristo amesema hivi, wao hawawezi wakamfuata mtu ambaye iko ndani ya nini? Ya kaburi. Hawawezi wakamfuata mtu ambaye iko ndani ya kaburi. Lakini wanamfuata Yesu kwa sababu iko wapi? Mbinguni. Waislamu
wanapokufa mnazikwa wapi? Kaburini. Wakristo wanapozikwa wanakufa wanazikwa wapi? Kaburini. Wanamfuata nani? Muhammad. Amemaliza mada. Takbir. Mada imeisha. Mada imeisha. Sallallahu ala Muhammad. Sasa Pastor Ndata ametoa Lu'lu' wal-Marjan ukurasa wa 51, amekata maneno. Soma msomaji wangu. Nasema hadithi ya Abu Huraira. Hadithi ya Abu Huraira Amesema mtume wa Mwenyezi Mungu. Anasemaje? Na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Sikia pastare ametoa haya hadithi, amekata kipande. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Karibu atateremka kati yangu mwana wa Maryam. Atateremka kati yangu mwana wa Maryam yake Yesu. Atahukumu kwa uadilifu. Yeye atahukumu kwa uadilifu. Mtungaji akakata kachia hapo na msomaji wake. Macho wako na kode. Wanakuwa na usiteremke. Sasa teremka na maelezo. Yesu mtoto wa Maryam. Yesu mtoto wa Maryam atavunja misalaba. Atavunja nini? Misalaba. Kwenye kanisa kuna nini? Kuna misalaba. Atakuja kwa Yesu, atakuja kuvunja nini? Misalaba. Vunja, teremka. Na atafuana nguruwe. Takbir. Allahu Akbar. Kwa mchungaji amesema Yesu atakuja kuvunja misalaba na kuvunja nguruwe. Mchungaji akasema kwamba wanaye mwombezi wao, wanayemwombea, alafu yeye mwenyewe akajipachika. Hapa nitapagusa baadaye. Akatoa Korani 6:92. Toma haraka basi msomaji. Na 6:92. Msomea haraka dakika 10 nimalize pote. Na hii Qur'an. Tena mchungaji ameshapotea mada. Adui iko wapi? Anafikiri iko Kenya. Hapo kwa Kongo. Na hii Qur'an. Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha. Ni kitabu tulichokiteremsha. Chenye baraka nyingi. Amekamilisha mada ya jana mwenyewe. Chenye baraka nyingi. Tunahakikisha ilikuwa kabla yake. Tunahakikisha ilikuwa kabla yetu. Na ili waonye watu wa Maka. Ili tuwaonye watu wa Maka. Na mama wa mji wa Maka. Na mama wa mji wa Maka ukacharabu na Ummul Qura. Najua na sita tafsiri kwa sababu sina muda kufasiri. Na watu waliomo pembezoni mwake Maka. Pembezoni mwake mama. Hivyo Waislamu hapa tuko Bukavu. Pembezoni ya Bukavu sinikwenda Rwanda. Ni Rwanda. Utasema Rwanda ni Bukavu. Hapana. Sasa takbiri mwenyewe amekubali. Tena katika kauli yake akasema hivi. Malizia. Kwa maana Maka iko katikati ya ulimwengu wote. Tena kwa maana Maka, kwa sababu Maka iko katikati ya ulimwengu wote. Bali akuendelea, alimekata kipande. Maka wale wadanje. Akiona kaina ukapata anakata na wamekanisa. Anaona kaendelea ataibika. Huyo hakuja kuongoza watu. Akatoa Qur'ani 26:13. 788 Qur'an. 788. Bismillahirrahmanirrahim. Bwana hajua kwenye iko. Hapa ni Kongo. Soma haraka dakika kwende. Inasema 788 nasema 788. Sina mamlaka juu ya kujipa nafuu. Unasikia? Sina mamlaka juu ya kujipa nafuu. Akakatia hapo. Watamani wajanja. Usikia tu sina mamlaka. Akasema sina mamlaka, akikomea pale. Akafika na achia pale. Wakiana msomaji wake ni wateknisie. Hawa ni wabandia hawa. Lumeimbwa. Wewe umeimbwa Kongo. Endelea. Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu. Sema Muhammad, sina mamlaka ya kujipa nafuu. Wala kujiandalia madhara. Wala kujiandalia madhara. Ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Ila upendapo Mwenyezi Mungu peke yake. Hapo kuna la ajabu alizungumza. Hakuna. Kuna la ajabu alizungumza. Hakuna. Akatoa akasema nini? Akasema kwamba wao wanamfuata Yesu, ametumwa kwa ajili ya ulimwengu wote. Wanaye mwombezi wao wanaowaombea wao. Yeye ndio amesema kwamba ni wao. Tumuulize Yesu, wale wanaoombea ni wa Kristo au ni wa nani? Yohana 17:9-10. Yohana 17:9-10 nasema. Petit joueur. 17:9-10 nasema.
Inasemaje? Jina lako nimewafirisha watu walilipa katika ulimwengu. Sikia maneno ya Yesu, mchungaji kutoka Kenya. Yesu mwenyewe anasema jina lako Mungu nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Ina maana Yesu anao watu wake ambao walipewa na nani? Na Mungu. Watu gani hao? Walikuwa wako kanipa mimi Yesu. Walikuwa wako kanipa mimi Yesu. Neno lako wamenishika. Neno lako wamenishika. Sasa wamejua ya kwa yote ulinipa imetoka kwako. Wamejua yote ulionipa imetoka kwako. Kwako neno ulinipa nimewapa wao. Neno ulinipa nimewapa wao. Wakayapokea. Wakayapokea. Wakajua hakika ya kwa ndio ulionituma. Wakajua kwa Mungu ndio ulionituma. Wakasadikia kwamba ndio nalitoka kwako. Teremka. Naam, nasema nami siombei ulimwengu. Unasikia? Yesu anasema nami siombei ulimwengu bali naombea Yesu anasema haombei ulimwengu bali anaombea hao ulionipa. Yesu ulipewa watu gani? 2:6 Mathayo au 15:24 Mathayo. 15:24 Mathayo. Hapo ndo Kongo mchungaji. Kongo. Na nasema bado tatu. Kusoma tupande kwa nini? Mungu anamaliza maneno. Nasema tupande kwa nini? Teremka. Yesu akajibu akamwambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Akasema kwamba mtume ni mbaya eti kwa sababu kipofu alimfikia mtume akakunja sura. Sikia kwa Yesu. Kwa Yesu ni kuwaje? Mathayo 12:30. Hapo basi waandishi na Mafarisayo wakajibu wakasema, Mwalimu Yesu, tunataka kuona ishara kwako. Tunataka kuona miujiza kwako. Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zina. Tunatukana kizazi kibaya na cha zina. Tafuta ishara. Sasa mwenye kukunja sura na mwenye kutukana kwamba kizazi kibaya na cha zina, mwenye kuwa na matambo zaidi ni nani? Mwenye kutukana. Mwenye kutukana na mbona kwa uzungumze? Kimya ngamba. Ametia macho chini mchungaji wa Allah. Ya hakika. Kwa mada yetu Waislamu akasema eti mtume alituma kwa watu wote, akatoa mfano wa Kenya. Katika aya ya Qur'ani 7:158 tuone kama Mungu alisema Maka. Kama alisema tumekutuma kwa watu wote wa Maka, maana pale kuna sheria, lakini hawakuongeza. Soma hiyo 7:158 nasema. Sema. Nabii Muhammad, enyi watu wote, hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwenu nyinyi wote. Wamesema Maka? Hapana. Kwa watu wote. Ndio maana wanapozika wanamfuata Muhammad wapi? Kaburini. Wanamfuata Muhammad wapi? Kaburini. Kama wamtaki Muhammad, wanapokufa wako na zikiwa angani. 22:15. Soma hiyo. 22:15 inasema anasema kwamba Mwenyezi Mungu hatamruhusu Nabii Muhammad. Wao wametoka Kenya kwa malengo ya kuja kumdhalilisha mtume, kuja kumtukana mtume, hakuna kuja kufundisha. Ndio Mungu anasema wanaodhani kwamba Mungu atamnusuru mtume, hatamsaidia mtume wake katika dunia na akhera, hatamsaidia mtume katika mbingu na akhera. Basi ajifunge kipazi, na ajinyonge, mwenye chuki na Muhammad ajinyonge, mwenye wivu ajinyonge. Mtume ndio mtume wako wewe, taka usitaka. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Kunja ngumi kwanza, tikisa mkono wako, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir. Raha sio raha, raha sio raha. Unajua kule kwetu Bongo huwa tunasema hivi, kurukaruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake.
Na mimi nilijua dokta hapa katulia tu kwa sababu walimu wangu mimi nawaamini. Ndio maana nimekaa hapa, yani na relax, tunasema ndacha wacha ruke tu, baadaye atakaa kimya atulie. Maana mwenyekiti mwenza hapa alikuwa ananiambia shehe, hapo mmetumaliza kwa kweli. Mwenyekiti mwenza, chukua maiki, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kweli kitaeleweka leo, hakuna kumalizika hapa. Subiri niwaitie mwalimu wa walimu wote. Niliwaambia tampa jina Kongo Frotteur, Frotteur. Ukipita tu la effacer le tableau, une minute il efface le tableau. Jina mpya hiyo, atafuta vyote kwa miniti moja. Karibu bingwa, mwalimu wa walimu. Ninashauri bwana, fanya kazi yako. Kwanza kitu cha kwanza hoja nilizoweka hapa na nikazijenga, mwalimu wa Kiislamu zimemlemea kuzivunja, na badala ya kuvunja ajibu kile nilichohoji. Kwa mfano, sikiliza, mimi nilihoji ya kwamba Mtume Muhammad anasema Yesu ndiye atakaye kuja kuhukumu na Muhammad atahukumiwa na Yesu. Sasa yeye alipokuja hapa, hiyo hajaguza. Unaona hajaguza. Kile ambacho ameongelea ni ya kwamba Yesu anakuja kuvunja misalaba na kuua nguruwe, lakini kuhukumu ameiacha hivyo hivyo. Kwa hivyo hajavunja Yesu hata hukumu. Kile amesema atavunja misalaba na ataua nguruwe. Unaye mwenyekiti akaambia watu wanaokula nguruwe wachukue mkono juu, na hajatoa andiko katika Biblia Wakristo wanaruhusiwa ama wameambiwa wakule nguruwe. Mimi natoa andiko kwa Qur'ani, Waislamu wale nguruwe, na wapa andiko. Naitoa haya, andika Qur'ani 2:173 kitabu ni cha Qur'ani. Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani mnafaa kula nguruwe, lakini si nyingi, kidogo. Soma hiyo. Inasema katika 2:173 kitabu ni cha Qur'ani. Twende. Yeye amekuharamishia mzoga tu, ndio, na damu na nyama ya nguruwe. Maliza. Kilichochinjiwa katika kuchinjwa kwake jina lake asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Maliza. Lakini aliyepikiwa na madhara, aliyofikiwa na dharura, ya kula vitu hivi kama nguruwe bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi. Kwa hivyo Muislamu akila nguruwe na asipitishe kiasi hana nini? Hana dhambi. Kwa hivyo Waislamu wanafaa kula nini? Wakule nguruwe, wasipitize nini? Wasipitize kiasi. Sio ni haya nimekupea? Ndio mwalimu. Alafu akaja akasema sisi tunakufa tunafuata Muhammad. Kwani Muhammad ndiye wa kwanza kukufa? Hivi Muhammad ndiye wa kwanza kukufa? Si Muhammad amekufa akafuata wengine. Ndio. Na sisi tunakufa tunaingia kwa kaburi. Sasa hoja yetu ni gani sasa, msomaji? Mwalimu. Si tunakufa? Ndio. Si Waislamu wanakufa? Ndio. Nisaidie Yohana 11:26. 11:26. Nyinyi mnaofuata Muhammad tutawaacha huko kwa kaburi mkiwa na Muhammad. Sisi Yesu atatufufua. Sema hiyo. Inasema hivi 11:26. Ndio. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Maliza. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo. Na uzima. Yeye aniaminia mimi, yule anayemwamini Yesu ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio hoja. Mimi natamani mtoe andiko mwenye na mwamini Muhammad hata kama atakufa atakuwa anaishi. Toeni hiyo kunyesha mvua makunguru. Kuna msomaji? Mwalimu. 6:39 Yohana. 6:39. 6:39 kitabu ni cha Yohana. Soma. Inasema hivi katika 6:39. Yohana Injili. Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, ndiyo kazi ya Mungu. Mwaminini yeye aliyenituma. Inasema hivi, ndio na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya. Yule aliyemtuma Yesu mapenzi yake ni haya, na kwamba katika wote ulionipa, wote ambaye Yesu alipewa, nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna yeyote anafuata Yesu atakayepotea. Wote watafufuliwa siku ya mwisho. Watakaofuata Muhammad, nani atawafufua sasa? Si mnaona vile mko kwa saa? Alafu mama nyinyi mnakaa hapo mnategemea. Msemaji alafu akakuja akasema pembezoni nimetoa aya Muhammad ametumwa Maka na pembezoni. Sasa nauliza katika Qur'ani, walio pembezoni mwa Maka ni akina nani? Msemaji mwalimu, 901 Qur'ani, 901 kitabu ni cha Qur'ani. Walio pembezoni mwa Maka ni nani? Soma hiyo. Inasema hivi, katika 901 kitabu ni cha Qur'ani. Soma. Qur'ani inasema hivi. Inasemaje? 901 ndio inasema hivi, na katika mabedui wanaokaa pembezoni mwenu katika vitongoji vya Kiarabu, ndio neno hapa Madina. Kumbe kitongoji ama walio vitongojini vya Maka ni wapi? Madina. Si hapa Kongo. Ni wapi? Ni Madina. Ni Madina, ndio. Ndio. Sasa nipe Qur'ani tafsiri ya chapa ya 8 ya Farshi. Chapa ya 8 ukurasa wa 797. Alafu nisomee kwa kichwa tu. Soma hiyo tusikie. Inasema hivi. Ndio. Inasema athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammad. Kumbe Mtume Muhammad ameadhirika na nini? Na uchawi. Kumbe Muhammad amerogwa. Kumbe Muhammad amerogwa. Kumbe Waislamu wanafuata mtume aliyerogwa. Kama wewe ni mrogi roga Yesu tuone. Muhammad anaoa. Waislamu wanafuata mtume aliyefanyaje? Aliyerogwa. Naomba dakika mtakapokuja mseme Muhammad hakuoa hapa. Na mniambie katika manabii wa Mungu ni nabii yupi aliyeoa? Msomaji, mwalimu, Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10. Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10. Twende. Ndugu msomaji, twende. Nikosa kupinga kuwepo kwa uchawi. Yaani uchawi jambo ambalo lipo tangu kale. Maliza. Kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani. Maliza. Na isitoshe hata mtume wetu Muhammad, rudia tena, hata mtume wetu Muhammad amerogwa. Kumbe Muhammad amerogwa. Yaani Waislamu mimi nimwache Yesu nikuje nifuate Muhammad aliyerogwa? Haiwezekani. Abadani, iwezekani. Mimi nawaomba tu kwa uzuri, tokeni huko muje kwa Yesu mpate raha, maana atawafufua siku ya mwisho. Msomaji, mwalimu, kitu kile Muhammad alifanya. Ndio. Hebu nisaidie kwanza 19:13 Mathayo. 19:13 kitabu ni cha Mathayo. Maliza. Biblia inasema hivi. 19:13 kitabu ni cha Mathayo. Maliza. Niko hapo mwalimu. Inasema hivi 19:13. Ndipo akaleta watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuombea. Kumbe Yesu alikuwa anapelekea watoto, anawawekea mikono, alafu anafanyaje? Anawaombea. Kumbe Yesu alikuwa anawaombea watoto. Sasa naomba unisaidie Aluru Alimarijani ukurasa wa 844. Ukurasa iko pale juu 844. Inasema hivi. Inasemaje? Ukurasa wa 844. Ndio. Niko hapo. Hadithi yake iko hapo chini, soma. 844. Hadithi ya Aisha radhiallahu anhu. Ndio. Amesemaje? Alinioa Mtume Muhammad. Soma vizuri. Anasema alinioa Mtume. Alinioa Mtume nikiwa binti wa miaka 6. Nikiwa binti wa miaka 6. Kumbe mke wa Muhammad anaitwa Aisha. Alioa na miaka ngapi? Miaka 6. Unaona hao mama ambao wamekaa hapa,
enda uchukue mtoto wao wa miaka 6 uoe, uone kama hawataenda polisi hawa. Sasa Mtume alichukua mtoto wa wenyewe akiwa na miaka 6 akaoa. Sasa mtoto wa miaka 6 ni bibi? Halafu niambie Mtume anayeoa mtoto wa miaka 6 ati mimi nimfuate? Inawezekana? Haiwezekani. Inawezekana? Haiwezekani. Kumi Yohana anasema mwivi haji ila aibe. Mwivi haji ila aibe. Achinje. Auwe na kuharibu. Bali mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na upele. Kumbe Yesu alikuja watu wawe na nini? Na uzima. Yesu alikuja watu wawe na nini? Na uzima. Yesu alikuja watu wawe na nini? Na uzima. Sasa tuulize Muhammad, wewe Muhammad, nini kilikuleta duniani? 61:9 Qur'ani. 61:9 kitabu cha Qur'ani. Soma tusikie. Nasema hivi, katika 61:9 kitabu cha Qur'ani. Maliza. Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta nani? Mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kufanya ishinde dini zote. Kumbe Muhammad alikuja kushinda, alikuja competition, alikuja kushindana. Yesu alikuja watu wawe na uzima. Sasa utafuata mwenye kushindana ama mwenye uzima? Mwenye uzima. Utafuata mwenye kushindana ama mwenye uzima? Mwenye uzima. Yesu ndiye njia, Israeli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo matamu sana haya. Wakristo, haleluya. Hatuna jazba, hoja zinasimama kabisa, ziko sawa. Mpaka naona mzee, inawezekana ni rafiki yake na baba yangu huyu. Inawezekana. Ndio, ni hivyo tu. Rafiki na mzee wangu huyu. Atakuja kuwa Mkristo. Atakuja kuwa Mkristo na baba yangu naye pia namuombea dua kama wewe mkuje mkwe wa Kristo. Tutakuwa wachungaji wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee anatingiza kichwa hivi, atamlingania baba yangu na yeye, wote wakuwa wachungaji wazuri. Tawabatiza na Yesu Kristo. Basi tuite Pastor Jospin kwa minute 3. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Nani ndio hivi? Inshallah. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenyekiti mwenza hapa anajikakanua. Jamani, mtu akwenda motoni tu ni hivyo. Wanaenda motoni na bidii. Hiyo kwa Wakristo aitishe hiyo. Kuna mtu anaenda motoni na bidii kubwa. Kumbe anajikakanua tu kwenda motoni. Sisi hatutishike na hiyo. Kesho tupo hapa. Tupo hapa kama Uislamu dini ya kweli, kama Uislamu Mungu yupo, muweke mada hapa, Mungu wa kweli ni nani? Muweke hapa. Utakanyagwa sawa kabisa. Sisi tupo tayari. Walimu wako, vigogo na waamini kabisa wanafanya sawa. Walimu wote wako hapa. Hata Ndacha akirudi walimu wako hapa, Bukavu wako Goma, walimu wako wazuri tena. Kesho tuko hapa na mwalimu Ndacha, tutawakanyaga kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, haleluya. Pungeni mkono juu, pungeni mkono juu. Yesu. Subiri niweke mwalimu aweze kuleta swali kwa dakika 3. Kuna mwalimu hapa wa Kiislamu amechukua dakika 25 yeye mwenyewe tu. Hiyo aichukue kitu yoyote sisi kwa Wakristo. Tuite mwalimu apandishe swali kwa dakika 3. Bwana wewe unakuwa na maswali hatari wewe. Dakika 3. Haya, asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru sana. Nataka kuuliza swali, lakini kabla sijauliza swali, niko na dakika zangu 3. Nimemsikiliza kwanza, huyu anaitwa Sule wa Kongo ama Sule wa Goma. Alitoa Mwanzo 17 yake ni ya 21. Ikasema ya kwamba Ishmaeli amebarikiwa. Ni kweli Ishmaeli amebarikiwa, lakini kwa masuala ya kiroho ama
nabii atokee ndani yake, hajabarikiwa kwa hilo. Soma hiyo. Alisoma 17:20. Haya, wewe soma 17 alafu tusome 11. Asingeenda hapo. Sikiliza vile nakutibu sasa. 17 kitabu ni cha Mwanzo. Yaani kutafuta utume wa Arabuni ama kufuata mtume wa Arabuni ni kosa la jinai. Soma. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka. Akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 aweza wake atazaliwa mtoto? Soma. Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa. Ibrahimu akamwambia Mungu kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Kwa hivyo Ibrahimu alimsihi Mungu Ishmaeli aishi mbele yake. Mungu alisemaje? Mungu akasema sivyo. Sivyo. Ishmaeli alikataliwa. Na Muhammad alitoka huko kwa Ishmaeli. Na Ishmaeli alikataliwa. Huko hakuna nabii bwana. Inaendelea kusema. Soma 21. Lakini Sara mkeo, Mungu akasema Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, na utamwita jina lake Isaka. Soma. Nami nitafanya agano langu imara kwake, kwa agano la milele. Kwa hiyo agano la milele linafanywa kwa nani? Kwa Isaka. Hapo ndio manabii wanatoka. Hapo Muhammad hakutoka hapo. Sasa soma 21 hapo. 21 anasema hivi, agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, alafu ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu. Hata ukiachia hapo, hiyo inatosha hivyo. Hata Qur'ani yenyewe inathibitisha ya kwamba kwa Ishmaeli hakuna nabii anafaa tokee huko. Qur'ani 29:27 nijenge swali. Soma hiyo. 26:27. Nyinyi wote mnafaa mfuate Yesu. Maana Yesu ametoka kwa ukoo wa Isaka. Ukoo wa Ishmaeli hatufai kufuata nabii ambaye anatoka huko. Na kama nabii atatoka huko, atakuwa nabii wa uongo. Soma hiyo. 26:27. 29:27 Qur'an. 29:27. Chap niulize swali. Inasema hivi, 29:27 kitabu ni cha Qur'ani inasema, na tulimpa kumzaa nabii Ishaka na kumtukuu nabii Yakobo, na tukaweka katika kizazi chake unabii ulioka kwa kizazi cha Yakobo na Isaka. Kwa Ishmaeli hakuna nabii huko. Sasa swali langu nauliza hivi, nisaidie ulimwengu wa majini ukurasa wake wa 10. Alafu andae chapa ya 8 pia tusome hapo, niulize swali hapo. Inasema ndugu msomaji, kosa kupinga kuwepo kwa uchawi. Soma. Kwani uchawi ni jambo ambalo liko tangu kale, alafu kama ulivyoelezwa ndani ya Qur'an. Na isitoshe mtume wetu Muhammad alilogwa. Ati mtume alifanyaje? Alilogwa. Ayasoma chapa ya 8 pia ukurasa wake wa 979. Soma. Inasema athari ya uchawi juu ya mtume Muhammad. Athari ya uchawi juu ya nani? Ya Muhammad. Kwa hivyo Muhammad alirogwa. Swali langu nauliza hawa mabwana, ni ukweli mtume alirogwa? Kama ni ukweli waseme ndio, kama sio waseme sio. Kama alirogwa, alafu utajua mwenyewe kama utamfuata. Basi bado niko na daka zangu. Usiulize swali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumesikia swali? Ndio. Swali iko sahihi kabisa, iko direct. Je, mtume alirogwa? Ndio ama hapana? Uko na no. Miniti moja tunajibu swali. Swali mtego bwana, huyu bwana hatari huyu. Haya. Swali mtego, ndio ama hapana? Haya. Uchague tu. Karibu, karibisha mwalimu. Na takbir. Alafu mimi niombe walimu. Samahani mwenyekiti mwenza. Niwaombe walimu. Ukizungumza katika dakika zako 3 za kuuliza swali habari ya Ismaili na Isiaka, basi huo unachunga kwamba una dakika 3 za swali. Mimi niliona swali lake hajauliza,
yuko kwenye habari za Ismaili na Isiaka, muda wake umekwisha. Sasa naongea na mwenyekiti hapa, anasema basi tu tumwache, nasi tutamuongezea mwalimu wangu dakika, lakini kikanuni haiko hivyo. Ukiambiwa kaulize swali, nenda kaulize swali. Ukiona dakika zako bado, ndio nenda unapotaka kwenda. Ndio utaratibu wa mdahalo. Kisomi ndio mtaratibu wa mdahalo, sio unaanza kupoyonga dakika zinaisha unauliza swali. Mwenyekiti mhadhiri wangu, mhubiri wangu katumia dakika 4 na sekunde 44. Wewe utatumia dakika 6 na sekunde 44. Tuko pamoja? Upanga wa radi, falia tafadhali Mashkula, karibu ujibu hili swali kwa sababu ni simple sana. Sitaki uende kama mhubiri aliuliza swali. Waislamu ni watu wa protocol. Takbir, takbir. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, nasikitika sana ndugu zetu, na kama watakuwa labda walianza kuaga kwamba hawatakuwa kesho, yawezekana maneno na mada yamekwisha kwao. Haiwezekani tuwaalike waondoke bila kupiga hodi. Sasa swali la ndugu yetu analoliuliza, kwanza nimeshangaa sana. Anatoa aya maelezo kwamba Mtume Muhammad karogwa. Swali lake anataka kujua kweli, je, ni kweli Muhammad karogwa? Wakati mada inasema hivi, kati ya Muhammad na Yesu nani wa kufatwa? Kama vile Ayubu alivyorogwa. Unaona gani inaanza, kelele zinaanza. Waelekeze kwanza. Unaona shindano inaingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusipatie mtu mwanya kuponyoka. Sivyo hivyo? Tusimpe mwanya kuponyoka. Najua mtu mwenye atafuta mwanya kuponyoka, kisikini Kwale nipate sababu. Hapa hakuna kisikini Kwale hapa. Hapa kitachimbika mpaka kieleweke. Tukae kimya tusikilize kama atajibu kweli. Zinaenda mpaka dakika 7. Sasa ndugu yetu anauliza swali baada ya kuona kwamba hawana hoja kwenye mada inayotakikana tuelewe nani wa kufuata. Akaona kwamba aniulize, je, Muhammad karogwa? Kabla sijamjibu, unaoleta swali kwa watu wote mkutano, inaweka katika Ayubu 1:6, Ayubu karogwa. Tena shetani alikwenda mbinguni kwa Mungu akamwambia niachie Ayubu ni mroge. Swali kwa Wakristo, baada ya Ayubu kurogwa na shetani, Mungu aliambia watu wa Ayubu wasimfuate? Na kama walimfuata Ayubu, mada ya kuroga na kuanza kwenye mada, inna lillahi wale wakisema wamekufa hawa. Subiri kidogo, simamisha. Takbir. Waislamu takbir. Hamjasimamisha. Waislamu takbir. Simamisha hapo. Hajasimamisha. Bwana, tumeshasimamisha. Uniamini? Nakuamini. Mimi ndio mbongo. Nakuamini sana. Wanipotezea mudi hao. Waislamu takbir. Waislamu, swali limeulizwa. Kuna Muislamu amepiga kelele? Yupo? Mimi nashangaa ndugu zangu wa Kristo. Ndacha ndugu yangu ametulia kabisa, mwenyekiti ametulia, wahubiri wametulia, hawajanyosha hata mkono. Na mimi ninasema maneno haya kwa sababu yawezekana kabisa wale ndio wale tunawasema ni kundi ambalo limekuja kwa ajili ya kupiga nini? Makelele. Sikuelewa kanuni. Muache muhadhiri wa Kiislamu ajibu maswali, akili yako ndio itambue amejibu au hakujibu. Sasa lile inawezekana ni kundi ambalo limetoka nyumbani kwa ajili ya kuja kupiga kelele. Hivi amjifunzi basi hata kwetu huku. Waislamu akiwa mwalimu wa Kikristo anajibu swali, hakuna anayepiga kelele. Hiyo ndio kanuni ya midahalo. Si anajibu kile ambacho anakijua yeye. Wewe kelele za nini? Naombe ni mkae kimya ili daktari hapa
amechoma sindano, sasa aingize dawa. Takbir. Mwalimu, endelea. Yaani eleze kwamba na dakika zangu 5 mwanzo kurono mwanzo na dakika zangu 5 na 1.5 ya nyongeza. Kwa hiyo ingelikuwa nimeshuka hapa sijajibu, ndio mngesomea, mngekuwa na haki, lakini bado natengeneza maneno aliyosema. Kwa hiyo nataka niweke wazi kwamba ndugu zetu hawa wanaelewa kwamba hawana hoja, ndio maana wanataka wafanye kelele ili kwamba tusiwe kwenye lengo. Sasa nataka niende moja kwa moja kwa Yesu, alafu nijibu kwa swali lake. Msomaji, mwalimu, nifungulie kwanza Marko 3:20 kwa sababu kuna maneno yanayotengenezwa kwa manabii, watu wakaifanya kwa ndio hoja, baada kuna kwamba maadui wanatukana manabii. Soma hiyo. Mkutano wakakusanyika tena, mkusanyo wakakusanyika tena, wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Ndiyo jamaa zake walipata habari, wa jamaa za Yesu walipopata habari, mkutano napoona kwamba Yesu hajaja, wakatoka kwenda kumkamata. Jamaa za Yesu, ndugu zake Yesu, wanakwenda kumkamata. Ni bahati mbaya hatuna kitabu cha Yehova matatani kama kingeacha raji. Apendelea. Ndiyo alisema, maana alisema Yesu amerukwa na akili. Takbir. Kwa hii ndiko na kwepesha nisijibu kwamba Yesu jamaa zake walisema kwamba hana akili. Kama Waislamu tungekuwa na chuki na Yesu, tungesema kumbe Yesu haikuwa kufanya nini? Wa kufuata. Kwa sababu hawezi kupata mtu ambaye hana nini? Mwenda wazimu huyo. Unaona hatari yake. Ndio anaweza je, Muhammad kweli karogwa? Nipungulie Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 843 hapo. Sikieni haya maneno sasa. Sasa je, Muhammad karogwa? Nakupa jibu. Walid bin Mughira aliwaambia hao waliokutana watakapowasili, waliambia watu ambao walipokutana naye wakati watakapowasili, kama mkisema mambo tofauti, kama mtasema mambo tofauti yanayopingamana kuhusu Muhammad, maneno ambayo yanapingamana kuhusu Muhammad, tutapoteza itibari yetu, tutapoteza itibari yetu. Kwa hivyo ndio, hebu tukubaliane juu ya rai moja, tukubaliane juu ya rai moja. Watu wanapanga rai ya kutaka kumangusha mtume, tukubaliane nini? Ambayo sisi wote tutaisema bila mgongano. Unaona maneno ambayo watakayoisema bila mgongano, tuone kenyewe walipanga. Endelea. Baadhi ya watu wakasema kuwa watasema Muhammad ni mtabiri. Unaona watu waanze kupanga, tuseme Muhammad ni mtabiri. Walid akasema wallahi yeye Muhammad si mtabiri, haiko mtabiri tambitambi. Endelea. Tumeona watabiri wanachonongonana kunongonezana. Unaona wanachonongonezana wao kwa wao. Endelea. Na tukisema hakifanani kabisa na Qur'ani, na Kenya wao wanasema tukisema tunaenda Qur'ani. Watu wengine wakainuka wakasema basi tuseme kuwa yeye ni mwenda wazimu. Unaona wengine wakasema kwamba tuseme kwamba Muhammad ni mwenda wazimu. Jinsi wazungumzavyo wenyewe. Endelea msamaji. Jinsi wazungumzavyo. Ndio. Na wafanyao mambo ya kijinga. Tunajua wenda wazimu mambo yao, wanafanyaga mambo ya wenda wazimu. Endelea. Kila mmoja wao akasema Bwana ni mwenda wazimu. Lakini Walid akasema hakika yeye Muhammad si mwenda wazimu. Walid akawakatalia kwamba Muhammad si mwenda wazimu. Unaona, kwa hiyo jambo hilo lenye alikuwa alitoa, kwa sababu kwenye hadithi walisema kwamba Muhammad amerogwa kwa kuwa yeye Muhammad ni mwenda wazimu. Qur'ani inasema kwamba waliopanga hizo njama ni watu ndio walikuwa wanafikiria waseme tuseme kwamba Muhammad ni mwenda wazimu, Muhammad karogwa. Sasa jameni, kama hoja la kurogwa ndio linampa tatizo, ikiwa hoja hii tutaipeleka kwa Yesu, maanake Yesu atakuwa hajali wa kufuatiwa. Msomaji, Luka 8:46. Luka 8:46. Ndio sikia sasa kitu kinakuja hapa. Kama
kama mtamtegemea kwa haya mausausa, jamani mnakwenda na maji. Haraka msamaji. Luka 8:46 nasema. Ndio. Yesu akasema mtu aliyenigusa. Yesu anasema kuna mwanamke kamgusa Yesu. Yesu anasema mtu aliyenigusa maana ya kuwa mimi nguvu zinamfanyaje? Nguvu zimenitoka. Ona kama Yesu tu amegusiwa nguvu zinamtoka, angeliruka manga imange bakia mzima. Kwa Yesu wamemgusa tu kwenye kanzu akatepeta. Hata wangempiga sumu ingekuwa ni ile ile Bwana Mungu. Msomaji mwalimu akasema ndugu yetu kwamba nakumbuka hoja yake kuwa Muhammad hawezi akapatiwa kwa sababu aliongea na kipofu. Muhammad akakasirika na muuliza Yesu katika Marko 11:12. Marko 11:12. Ndio. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania. Asubuhi yake walipotoka Bethania, Yesu aliona njaa. Akaona kwa mbali mti wenye majani. Yesu akaona kwa mbali mti wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake. Yesu akawa na wasiwasi, aisha siku ana njaa, aone kama atapata japo matunda huko. Alipofikiria, Yesu aliposogea huko, hakuona kitu ila majani. Yesu akaona kitu isipokuwa majani peke yake. Na si wakati wa tini. Endelea. Akajibu akawaambia mti. Yesu akajibu akawa na hasira akaambia mti. Sikieni hii hoja. Akaambia mti. Akaambia mti tangu leo. Na Yesu alikasirika, tangu leo hata milele asile matunda kwako. Yesu ameubariki ameulaani. Juu ya njaa Yesu anadhani nini? Muti. Na akalifika juu ya nini? Asenge kwani mmeunga na mwana maragi. Angekulaani kwenda motoni. Haya, asante sana. Umefika kweli kwa Mungu. Haya, asante. Uislamu takbir. Uislamu takbir. Uislamu takbir. Uislamu raha si raha. Raha si raha. Kunja ngumi kama raha. Tikisa mkono wako. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir. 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 Naomba sasa ukae kimya ili utulie. Ndio itikadi yetu Waislamu, ama sio? Kaa kimya, sikiliza tu. Yaani wewe kaa sikiliza tu, lakini weka akilini mwako. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Mwenyekiti mwenza, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Namshangalia mwalimu anajikakanua, kumbe hakuna kitu. Basi subiri niite mwalimu ajibu kama walimjibu wala hawakumjibu. Kabla mwalimu hajapanda, watu wote tunaelewa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Ifalazeme wibu tuelewe sisi wenyewe. Sawa mwalimu. Haya, sasa 1 2 kwa change battery 1 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye macho ameona. Ndio. Dakika 3. Dakika 5. Mdahalo huu ni wa nini? Mdahalo huu ni wa nini? Wa amani. Tunataka amani mwanzo mpaka wapi? Atakayeanzisha jambo la kuleta fujo tutamtia polisi, tunampiga kiboko, si ndio hivyo? Tuna macho na tuna haya. Asante. Sasa huyu ndio anaitwa upanga wa radi, yaani mwalimu anayetegemewa huku. Kama huyu ndio mnamtegemea, basi msikiti tutauzamisha. Maana nimeuliza swali aseme ndio au la. Mmesikia? Mmesikia? Kile ambacho amefanya, nilimuuliza swali, yeye anakuja analalamika Ayubu. Kwani mimi nilikuuliza Ayubu? Mbona ulienda kwa Ayubu? Lakini aliaibika kusema ndio, maana alijua akisema ndio basi watu wote hawa mama hawa watakuja hii zaidi tuwabatize. Hiyo ndio kitu ilimuogopesha. Unaona wanasema ndio, unaona wanapiga kelele. Sasa
Hebu nisaidie Sahihi Buhari. Kwa maneno yake amehakikisha ya kwamba Muhammad aliroga, lakini akajaribu kusema watu ndio walitunga. Sasa sikiliza, tuulize Sahihi Buhari yenyewe inasemaje? Soma Sahihi Buhari hadithi 1412. Twende hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, twende, alirogwa mtume mpaka akawa anaona kama anawaingilia wake zake, mpaka saa zingine anafikiria anaingilia wake zake, alafu na hali ya kuwa hajawaingilia. Soma hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim, yani muttafaqun alayhi. Kumbe alirogwa. Chukua mayunga pia, mayunga niko nayo. Sasa nataka sisi tupate mtume ambaye amerogwa. Soma hiyo Qur'ani, tafsiri ya mayunga, ukurasa wa 187. Twende. Kifo cha mtume kinatatanisha. Je, amekufa kifo cha kawaida au ameuliwa kwa sumu? Twende. Anasema mwana Aisha, sema mama Aisha, kuwa tulimnyosha dawa mtume wakati wa maradhi yake, na mtume akazuiwa, alikuwa akakaziwa, na alikuwa amekataza asinyweshwe. Soma waandishi wa Kiislamu. Sasa sikiliza, waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa sio wewe upanga waradi na Kongo na huyu sure from Kongo, waandishi wanachuoni na maneno hayo yanatoka katika kitabu kinachoitwa Fathul Bari. Wanasema juzuu ya 10 ukurasa wa 175. Haya, wanasema waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumnyosha dawa hiyo kwa nguvu, waliohusika kumnyosha dawa hiyo yani sumu kwa nguvu ni Aisha na Hafsa wakeze mtume. Unaona? Na kwamba sumu hiyo, dawa hiyo ni sumu. Kwa hivyo Muhammad alinyosha nini? Sumu. Mara akarogwa. Nisaidie hesabu 23. Hakika. Sasa sikiliza kwetu. Hesabu 23. Twende. Hakika. Sikiliza, hakika. Hapana uchawi juu ya Yakobo. Ya Yakobo. Na wala uganga juu ya Israeli. Na Yesu alitoka wapi? Katika Israeli. Na leo tunazungumzia wa kumfuata ambaye ni Yesu na Muhammad. Tufuate nani? Yesu Kristo. Maana harogeki. Tufuata Muhammad, unamfuata at your own risk. Hata wewe utaroga kama Muhammad. Akaja akasoma Mathayo 23. Hapo si ya kwamba ni Yesu anasema ati alikuwa na wazimu, ni watu wanamsingizia. Kwa nini hauzingatia andiko? Watu ndio wanasema amerukwa na wazimu. Sasa kwa nini leo mimi nimkatae mtume Muhammad? Kitu ya kwanza amerogwa, kitu ya pili Qur'ani 4 aya ya 79. Sema haujajibu. Soma hiyo. Wema unaokufikia. Sikiliza sasa pia hoja nyingine. Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako. Ndio umefanya mambo alafu hata yakakufika hayo. Twende nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Kwa hivyo kuna kikundi kinaitwa nasi. Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Kwa hivyo wakati Muhammad anatuma, Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi. Kina nasi wanamtuma. Ukiwa vidume kweli mkuja mtuambie hawa kina nasi ni akina nani? Wakati Mwenyezi Mungu ni shahidi. Dakika zimeisha na wasipotoa tutatoa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kimesikilikana kabisa. Watu wote wamesikia kama mwalimu alijibu au hakufanya nini? Hiyo jibu mlima wa Nyiragongo haezi jibu. Hiyo volcano aruke hapo. Hata atikakarue namna gani. Mwache mwenyekiti mwenza kukaribisha mwalimu kwa swali lake. Waislamu takbir. Unajua Islam niwaambie, mwalimu kapanda kajibu swali kwa
utaalamu mkubwa sana. Sasa ili aonekane kwamba mwalimu wa Kiislamu wa kujibu, lazima mwenyekiti ashadiishe kwamba hakujibu. Sasa mwalimu huyu akijibu, wao wakakubali, motoni aende nani? Lazima wasikubali. Ili waende wapi? Kunja ngumi, tikisa mkono, kohoa kidogo, takbir. Lakini lile kundi lilokuja kwa ajili ya kusikiliza wanajua amefanya nini, amejibu. Swali upande wetu. Sasa swali hili ni mzigo. Mimi naamini haya bwana, mimi siingilii huko, maana Sheikh Abubakari, mzee wa miwani, mzee wa hekima wa kundi la taasisi la dawa, karibu kwenye jukwaa. Swali dakika 3. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Najua kama siku zote mpaka leo siku ya 3 niko na kasi zungumzi, niko napima viwango vya wahubiri ambao waliletwa. Sisi tumefanya debate miaka mingi sana, toka 1990 tuko nafanya madeba, sio hizi. Na hawa kawaida yao, unajua kama mtu uko mtaalamu wa elimu, unaangalia unasoma, wakati mtu anaelemewa anatokaka nchi ya makusudio. Si unaona hata wacheza mpira wakielemewa na shia wanaanza kukanyagana ili mpira uharibike. Kabla watu ambao wameelemewa, mada iko kwenye ubao kabisa na wanasoma, lakini vinavyozungumzwa hapa wala kiakili havieleweki. Sasa mimi sikiliza, mimi nawarudisha kwenye mada ya leo. Hebu nisomee Marko 4:10-12. Sikilizeni swali vizuri. Inasemaje? Naye alipokuwa peke yake, ndio wale watu waliomzunguka kabisa na wale tenasha sana walimuuliza habari za ile mifano kabisa. Akawaambia, ndio ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu kabisa, bali kwa wale walio nje yote hufanya kuwa mifano. Kwa nini? Ili wakitazama watazame, ndio wasione, na wakisikia wasisikie, wasielewe. Kwa nini? Wasije wakaongoka na kusamehewa. Simama. Aya yangu ina maneno manne. Mada ya leo, kati ya Muhammad na Yesu nani afuatwe na watu wote? Yesu kipindi chake anasema watu mkutano namuuliza, wanamfuata Yesu pembeni, mbona nazungumza kwa mifano visivyoeleweka? Nawaambia ndio. Nyinyi utatuambia hao nyinyi ni kina nani alikusudia Yesu? Mmebahatika kujua siri za ufalme wa Mungu. Nyinyi kuna watu maalum ambao Yesu anasema wako na haki ya kujua siri ya ufalme wa Mungu, lakini wengine wote walio nje hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, wakisikia wasikie wasielewe, wasiji wakaongoka na kusamehewa. Hao Yesu anaowakataa wasiongoke na kusamehewa ni kina nani? Na hawa waliopata bahati ni kina nani? Salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika zingapi? Waislamu takbir. Naam. Mwalimu wangu katumia swali hili kuuliza kitaalamu, yani utaalamu wa hali ya juu. Dakika 2 na sekunde 48, hata dakika 3 hazikuisha. Huo ndio utaalamu unatakiwa kuuliza maswali, sio uanze mbali mpaka muda wako unaisha. Mwenyekiti mwenza, sina cha kuongeza kwenye swali, limeeleweka, limesikika, mwenye masikio amesikia. Waislamu sikilizeni sasa swali lilivyoulizwa na linavyokuja kujibiwa. Je, kinachojibiwa ndicho kilichoulizwa? Alama ya kuuliza hapo. Mwenyekiti mwenza, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna shaka, tuna vidume hapo, vigogo viko hapo. Karibu kwa kujibu swali.
Unaona huyu bwana huyu kuja teremsha wino hapa. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo inashangaza Muislamu anatuuliza ati Yesu alisema nyinyi ni akina nani? Unatuuliza nani sisi? Si ni Wakristo. Sasa kati ya Wakristo na Waislamu nani wako na siri za ufalme, si ndio? Ndio. Kwanza hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 10. 2 mstari wake wa 10, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Changamka. Inasema 2 mstari wake ni wa 10. Soma hiyo kwanza. Wakorintho wa kwanza 2:10 inasema hivi. Na msikize nyinyi. Soma. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Ndio. Maana roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Subiri, si anauliza hao sisi ni akina nani? Ni akina nani? Maandiko yanasema Mungu amewafunulia mambo ya ufalme wa mbinguni, ametufunulia sisi kwa roho. Sasa hao wako na roho. Qur'ani 17:85. Na wanakuuliza habari ya roho. Sasa Mtume Muhammad anaulizwa na Waislamu habari za roho. Sema, waambie roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu. Ndio. Nanyi hamkupewa elimu. Waislamu hamjapewa elimu. Nanyi hamkupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa. Ndio. Nayo ni ilmu ya vitu visivyohusika na roho. Kwa hiyo hawa hawana roho, ni mteja katika roho. Nyinyi ni mteja, nyinyi ndio hamjui mambo ya siri za ufalme wa mbinguni. Sisi tunajua, ni yetu. Nyinyi ndio mnaona na muoni. Sasa sisi tumejaliwa na Yesu anasema atatupatia roho. Yohana 14:16 chapcha 14:16 14:26 14:26 kitabu ni cha Yohana. Tunakusubiri na mtu mwenye roho. Na Biblia inasema hivi. Soma hiyo. 14:16 26 ndio nzuri. 26 inasema hivi. Twende. Inasema soma. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo nani wanakumbushwa mambo ya siri za mbingu? Wa Kristo. Kwa sababu wako na roho. Na Waislamu hawana roho. Nyinyi ndio hamna roho. Sisi. Kwa hivyo ameuliza swali rahisi kabisa. Hawa ambao Yesu anasema nyinyi ni akina nani? Hawa ni wale wanaomfuata. Ufunuo 14:3 chapchap 14:3 kitabu ni cha Ufunuo. Soma hii ndio nzuri. 14:4 Ufunuo chapchap inasema hivi katika 14:4 kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema hivi, si usome. Inasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake. Twende. Kwa maana ni bikira hawa ndio wafuatao nani? Mwana kondoo kila aendako. Kanyaga breki. Kwa hivyo Yesu anaposema nyinyi anamaanisha wale ambao wanamfuata, wale ambao wamemkubali kama mwokozi wao. Tunafanya hivi kidole. Ukiwahi kujua, yani unashangaa kwa uwanja. Ulileta swali hapo. Unaona? Sasa alafu Muislamu anasema ya kwamba wale ambao wanaambiwa na Yesu nyinyi ni akina nani? Nimemjibu sijamjibu? Kash. Sasa ukuje useme ni Waislamu. Labda akuje abishe ama apindue. Sawa? Ndio. Kwanza katika Qur'ani sura ya 7 aya 156 chapchap 7:156. Mwenyekiti anatingiza kichwa sema wewe tumekufa leo. Soma hiyo. 7:156 kitabu ni cha Qur'ani. Soma haraka. Inasema twende. Na tuandikie mema katika dunia. 156. 7:156. Ndio hiyo. Ni hiyo mwalimu. Twende. Na atuandikie mema katika dunia hii. 157 chapchap. Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika. Maliza. Asiyejua kusoma wala kuandika. Maliza. Na juu ya haya atafundisha mambo ya ajabu ya Uislamu. Kumbe Muhammad alikuja kufundisha mambo ya ajabu ya Uislamu. Yenyewe ni maajabu. Chukua Bulughul Maram. Ni ajabu. Wewe unatikiza kichwa hujafika. Niko nayo mwalimu. Fungua ukurasa wa 532 hapo.
Ni mambo ya ajabu, hata ukisikia mtoto kwanza afunike masikio. 500 hapo kuna hadithi moja pale. Ni mambo ya ajabu, hata ukisikia utashangaa dakika moja. Ni mambo ya ajabu kabisa hapo. Soma hiyo, soma hiyo. 532. Yaani amefundisha mambo ya ajabu. Ni mambo ya ajabu, hata ukisikia utashangaa. Muhammad, bila hatuna muda tungewanyesha. Muda umesha. Sawa. Jana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, ubarikiwe mpendwa. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo akubariki. Ubarikiwe. Mwache mwenyekiti mwenza kuweza kuita mwalimu aseme kama alijibiwa au la. Najua atasema tu hakujibiwa. Hata kama amejibiwa, dogo lete maiki. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu rasi raha. Waislamu rasi raha. Waislamu rasi raha. Unajua ukiulizwa maharage yanauzwa wapi, lazima ujibu maharage yanauzwa sokoni. Ukisema maharage yanauzwa stendi, utaonekana wewe umechanganyikiwa. Linavyoulizwa swali, njoo ujibu swali. Na wewe msikilizaji, sikiliza swali lilivyoulizwa na majibu yanayojibiwa. Je, ili swali limejibiwa au halikujibiwa? Akili weka kichwani. Mwalimu Abubakari, yawezekana mwalimu hakulielewa hilo swali. Swali hilo lina makundi mawili pale. Yale makundi mawili, hebu nenda panda kwenye maiki. Leta ile maiki nyingine, iko wapi? Iko wapi? Ina betri. Haya. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi muhadhara au niliwaambia siwezi kusema. Mwe mnanipa tu dakika moja ya kuuliza nipime viwango, hamna kitu hapa. Niliuliza vitu viwili tu. Nyinyi ni wanani na walio nje ambao hawatakiwi kuokolewa na Yesu ni kina nani? Sikiza maneno. Unasikia bala? Hebu simamisha. Mimi sina tabu. Nataka nikusaidie. Waislamu takbir. Takbir. Jamani, huyu si ndio ameuliza swali? Si anarudilia yeye swali lake alivyouliza, ili mwalimu ahakikishe na watu ambao mmekusanyika hapa mjue swali limejibiwa au likujibiwa. Sasa wale kelele za nini? Mwalimu ndio kauliza swali, anasema mimi nimeuliza swali hili, anataka kulipitia, wale wanapiga kelele. Simona kwamba kuna watu hapa wenye hekima na wengine siri yenu. Mwalimu anaurejea swali lake. Swali alilouliza yeye ndo anataka kulirejea ili atoe majibu. Swali limejibiwa au halikujibiwa? Wewe kaa kimya, tulia. Mwenyekiti mwenza, au Kiswahili changu hawakisikii mpaka niongee Kikongomani? Anzisha moja hapo, nampa mwalimu aendelee. Anzisha moja hapo. Ni kwamba ngoja mwalimu kwanza anzishe moja hapa. Ndo mimi nasema swali langu lilikuwa na vole mbili, ni aya moja ilikuwa na vole mbili. Akadai kujibu kwamba nyinyi inazungumzia Wakristo, ndio alivyosema yeye, lakini walio nje hakujibu kwa sababu hawajui. Kwa sababu mtu huwezi kujibu kitu ambacho hujui, lazima ujibu kile unachokijua. Sasa mnachosomea nini nyinyi? Mnaniangalia nini sasa? Unaona mmeelewa? Sasa Waislamu kwamba ni hivi, mimi nataka kuwaambia wale walio nje ni kina nani. Msomaji, mwalimu, nisomee 17:10. Usianze 9, muda ni mdogo. 10 inasemaje? Yohana 17:10 Yohana inasema. Inasemaje? Inasema ikishuhudia ya kwamba. Ndio. Kwanza 9. 9 ni mbali, anza 10. Na wote wangu ni wako. Ndio. Na walio wako
wangu kabisa, nami nimetukuzwa ndani yao. 17:10 Yohana, mimi nawaombea hao wala siombea ulimwengu. 9 mimi Yesu ndio nawaombea hao siombei ulimwengu wote. Yesu anasema ana watu anaowaombea, ana watu atakaookoa. Kweli Yesu ni sahihi, anasema na siku ya kiyama nitafanya. Nisomee Mathayo 25:31. Kitabu cha Mathayo 25:31. 25:31 Mathayo. Inasemaje? Hapo namaliza. Inasema ikishuhudia ya kwamba ndio hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake kabisa, na malaika watakatifu wote pamoja naye kabisa, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Ndio. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake sana, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ndio. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume sana na mbuzi mkono wake wa kushoto. Simama. Yesu anasema siku ya kiyama watu wote watamkimbilia, lakini yeye atakachokifanya atagawa makundi mawili, kwa sababu anawajua. Kama vile kule mwanzo aligawa makundi mawili, watakaoelewa na wale ambao wataki kuelewa. Atachukua mbuzi, atatia mkono wa kushoto. Kabisa. Uislamu takbir. Subiri mwalimu. Naam. Uislamu takbir. Allahu Akbar. Unajua mtu akielewa huwa anafanya nini? Anapiga nini? Anapiga nini? Mwalimu endelea. Naam. Endelea mwalimu. Kwa hiyo makundi yanawekwa mawili. Mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kulia. Ukisoma katika Naam. Kwa hiyo mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kulia. Kondoo maana yake nini? Ukisoma Mathayo 15:24, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Moja kwa moja kondoo waliopo mkono wa kulia ni wa nani? Ni Waisraeli. Mkono wa kushoto mbuzi ambaye wasiokuwa Waisraeli. Sasa hawa watanionyesha pasipoti zao na karte zao kama ni Israeli au ni Wakongomani. Takbir! Tusomee 13:25 Luka. Inasemaje? Inasema ndio wakati mwenye nyumba atakaposimama sana na kufunga mlango wake kabisa, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango. Wanasemaje? Ukisema Bwana tufungulie, ndio yeye atajibu na kuambia. Anasemaje? Siwajui mtokako. Nipo. Mtakapoanza kusema ndio tulikula sana na kunywa mbele yako. Hebu simama. Yesu anasema atakapoingia atafunga mlango. Viti ni 12, wanafunzi 12, kabila 12, milango 12. Kisha habari yake, kama kuko mlango wa 13 wanionyeshe niingie sasa hivi. Sawa, mlango wa 13 kama upo wanionyeshe, na malaika wake anaitwaje na hilo kabila linaitwaje, kwa sababu makabila yako 12 na majina yao yanajulikana. Sasa watasema Yesu, nasitufukuzaje leo? Mbona tulikula na kunywa mbele yako? Kula nini na kunywa nini? Huyu ni mwili wa Yesu na hii ni damu yako, atakayekunywa atatakasika. Wanaokula mwili wa Yesu na damu watie mikono juu. Unaona, takbir! Takbir! Yesu anasema hawa ndio wanakula mwili na damu. Yesu utawapokea, utawafukuza. Maliza. Naye atasema ndio nakuambia, siwajui mtokapo. Ondokeni, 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 nyote mlio wadhalimu. Wakristo wote tutubu. Kimya. Sasa mtu anayewafukuza mnamtakia wa nini? La ilaha, la ilaha. Salamu alaikum. Waislamu takbir. Takbir. Raasi raha.
kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Tikisa mkono wako, tikisa mkono, kohoa kidogo, kohoa tena, kohoa tena. Takbir, takbir. Waislamu, raha sio raha. Kesho muhadhara unaendelea, kesho muhadhara unaendelea mpaka kieleweke, na wakiwa bado hawajaelewa na Jumatatu tunaendelea. Takbir. Mwenyekiti mwenza, Waislamu wana hela ya kulipia uwanja, na wewe uondoke tu. Wewe upo mpaka kieleweke. Kesho mimi na wewe juu pale jukwani. Unasemaje? Ndacha, umesikia? Kesho mimi na huyu hapa podium, chagua mada hii ya leo. Takbir. Ujue unayesema naye hapa ndiye. Haya bwana, Waislamu, naam, tulikuwa tunajadiliana hapa tuongeze swali moja moja ama vipi, lakini subirini, si ndio walimu huku. Wewe pilipili hujaila inakuwashia nini? Pilipili kala mtu mwingine, wewe unalalamika ulimi unawasha, ulimi unauma. Vipi? Tulikuwa tunajadili na walimu wananiuliza, shehe vipi mwenyekiti, tunaweza kuongeza swali moja moja? Sasa ndio tunaulizana kutokana na sheria za nchi kwa muda inakuwaje? Naam. Naam. Hakuna sheria. Saa hizi ni saa 11 na dakika 25. Saa 11 na dakika 25. Ukiweka swali moja huku wana swali dakika 3, jibu dakika 5. Inakuwa dakika 8. 8 mara pili inakuwa 16. 16. Kuongeza 25 inakuwa ngapi? Kuongeza 25 kwa ngapi? 52. 52. Matangazo. Unaona saa usiku matangazo. Unaona, tukidai saa tuendelee na maswali, tufikirie na muda na wakati wa kurudia. Kuna mtu ambaye iko hapa, iko wa Kan TV, wa Bagira, wa kwa afasi ya mbali. Basi ngoja mwenyekiti, mimi nitoe wazo, mimi nitoe wazo tu, kwa sababu yanaonekana maswali ni mengi sana pande ya Waislamu na Wakristo, na tu pendekezo. Mnaonaje siku ya kesho iwe maswali na majibu, maswali na majibu mpaka tunamaliza mkutano? Sawa tu. Walimu tuko tayari. Kesho tuko tayari. Sahihi, muda sahihi. Unasemaje? Kwa hiyo mnahitaji kuja kuuliza swali, nyinyi mje kuuliza swali, alafu sisi tujibu. Protokoli ya muda kwa wale ambao mmefuatilia kiwanja hiki, muda unatosha, lakini sisi Waislamu magharibi inatakiwa tuswali. Muda utatutosha kutoka hapa na kwenda kuswali au tutoshi? Wenzetu hawa hawaswali magharibi, sisi tunaswali. Sasa muda magharibi sisi tutachelewa, na tukichelewa magharibi ni dhambi tayari. Naomba mwenyekiti mwenza matangazo yapate.